kushukuru MC kwa kunikaribisha kwenye podium nizungumze na viongozi waliopo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Ndugai, Speaker wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Naibu Speaker ndugu yetu Tulia Ackson, ndugu Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge, gavana wa Benki Kuu Tanzania, mwanasheria mkuu wa serikali, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, watendaji wakuu wa serikali mliopo, wawasilishaji wa taarifa zetu mbili, bwana Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu, na Brigadier General John Bungo, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ndugu watumishi wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu, na watumishi wote wa TAKUKURU mliopo, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, bari ya asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo kupokea ripoti hizi mbili ambazo zimewasilishwa kwa mujibu wa sheria. Nakumbuka bado nafahamu kwamba tupo kwenye kipindi cha maombolezo ya aliyekuwa kiongozi wetu, rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata hivyo, kazi lazima ziendelee ili kuendelea kuenzi dhima ya hapa kazi tu. Na kwa ajili hiyo, naomba sasa tusimame kwa dakika moja ili raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nawashukuru sana. Aidha, napenda kuwashukuru na kuwapongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na TAKUKURU kwa kuweza kuwasilisha ripoti zenu kwa mujibu wa sheria. Naomba nianze na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu. Nianze kwa kupongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwamba mmeendelea kufanya kazi zenu kwa taratibu mlizowekewa, na kuweza kuwasilisha ripoti yenu hapa leo. Aidha, nikupongeze sana kwa kuteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakaguzi wa nje ya Umoja wa Afrika kwa ajili ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 2020-2021. Pamoja na kuwa mkaguzi wa nje wa kamisheni ya usimamizi wa anga ya Afrika, yani AFCAC. Hongera sana. Ni matumaini yangu kuwa utatumia fursa hiyo wewe na wataalamu wa ofisi yako kujijengea uwezo zaidi na kuweza kufanya kazi nyingi zaidi. Napenda pia kukupongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwa mafanikio uliyoyapata kwa mwaka uliopita. Ingawa tumesikia mengi, bado tutazungumza baadaye. Nimesikiliza kwa makini ripoti yako na nimefarijika na mafanikio mlioyapata katika kudhibiti vitendo vya wizi, ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Pamoja na mafanikio uliyoyapata, napenda kutoa maoni kuhusu ripoti yako ambayo imeainisha maeneo yafuatayo: moja, ukaguzi wa mashirika 10 kwa kutumia wataalamu wenu wa ndani lakini kwa kushirikiana na taasisi za sekta binafsi. Na kupongeza kwa kuongeza wigo wa kukagua mashirika kwa kutumia wakaguzi wa ndani. Lakini pia tungependa kuona mashirika mengi zaidi yanakaguliwa, kwa sababu
pamoja na kwamba ripoti yako imeonesha ukaguzi uliopita hoja nyingi zilizotolewa mashirika wamezifanyia kazi na kwamba hakuna hati isiyoridhisha na hakuna hati ambayo hukuweza kuitolea maoni, lakini kwenye mashirika ya umma ndiko upotevu na ubadhirifu mkubwa kuna kutokea. Kwa hiyo naomba uangalie vizuri kwenye eneo hilo. Lakini pili, kufanya kaguzi sita za kitaalamu za miradi ya kimkakati kwa kutumia mbinu mpya ya ukaguzi itwayo real-time audit. Miradi iliyofanywa ukaguzi kama ulivyoitaja ni SGR, lile bwawa la Nyerere kule Rufiji, mradi wa miundombinu wa mwendo kasi, awamu ya pili upanuzi wa barabara Kimara Kibaha, usambazaji wa maji Korogwe Same na Mwanga, pamoja na mradi wa uzalishaji sukari. Mefurahishwa sana na matumizi ya mbinu hii kwa vile itasaidia kubainisha mapungufu mapema na pia kuokoa matumizi mabaya ya fedha za umma. Niwaombe kwamba muweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi. Najua una uhaba wa wafanyakazi, lakini uweze kuwafundisha, tutaajiri jinsi tutakavyoweza. Uweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi ili waweze kusimamia kwenye mikoa. Kwa sababu kwa mashirika mliopitia hapa, mengi ni ya Dar es Salaam kiacha ile la Same na Morogoro. Kwa hiyo wafundishe wengi zaidi waweze kusimamia huko. Kama ulivyosema, kuna miradi mingi ambayo bado haiendi vizuri na inatakiwa kukaguliwa hatua kwa hatua. Sio tu ya kimkakati, lakini hata miradi mingine, hasa miradi ya maji ambayo specifically umeisema kuna tatizo kwenye maji. Kwa hiyo naomba eneo hili liimarishwe. Nielekeze tena kwamba kama nilivyosema kwamba miradi yote nyeti ielekezwe kwenye mambo haya ikiwemo miradi ya barabara, kwa sababu na kwenyewe nako kuna kwenda vizuri, lakini kuna mambo ambayo hayajaridhisha. Lakini pia niseme tathmini ya mwenendo wa utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita, kama ulivyosema kwamba kulikuwa na jumla mapendekezo 8740 yaliyotolewa mwaka uliopita, ambapo mapendekezo 2610 sawa na 30% tu yametekelezwa. Asilimia nyingine 30 yamo kwenye utekelezaji, hiyo ni 60%. 40% bado hakuna utekelezaji. Sasa hili ni la kwetu serikali. Nataka nikuahidi tu kwamba serikali tutasimamia ili utekelezaji wa mambo haya uende kama ulivyoyaona kwenye uchunguzi wako. Nimepokea pia swala la kusuasua kwa hii utekelezaji, na kama nilivyosema kwamba serikali tutasimamia. Kwa upande wako mkaguzi wa hesabu, niwashukuru sana kwa ripoti yenu ya kina. Nimepata kuipitia kidogo kwa sababu nilikabidhiwa kitabu kile ambacho kina summary ya uliyoyafanya. Nilikipata jana jioni, nikajikunja usiku kukipitia, na nikaona mambo mengi ambayo yanahitaji kushughulikiwa ndani yake. Na kubwa ambalo ningependa hapa kujielekeza nalo ni mambo mawili au matatu. La kwanza, mashirika ya umma. Kama nilivyosema, hamna hati mbaya wala sizoridhisha, lakini upotevu mkubwa unatokea huko. Na katika uwasilishaji wako umeniambia hali si shwari na hatua za haraka zinahitajika. Naomba nitoe agizo kwa kwako na kwa TAKUKURU kwamba kwanza kwa mkaguzi wa hesabu, naomba nenda pitia, na governor wa benki yuko hapa, fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu wa Machi zilizokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunataka kuziona. Lakini katika ripoti yako nimeona pia ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari. Naomba TAKUKURU, hii ni special kazi, jishughulishe pale. Najua waziri mkuu aliunda kamati na wakafanya uchunguzi kidogo pale, na mambo yaliyotoka hatua chache zilichukuliwa. Lakini imani yangu ni kwamba
kama kuna ubadhirifu ndani ya shirika. Na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati waziri mkuu amefanya ukaguzi, waliosimamishwa ni hawa chini huko. Naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, halafu uchunguzi uendelee. Kuhusu TAMISEMI, lakini hii ni pamoja na mashirika mengine kama yalivyo kwenye taarifa yako ambayo tutakwenda tena kuipitia kwa kina, kama ATC na mashirika mengine, halafu tutaamua nini cha kufanya kwa pamoja. Kuhusu TAMISEMI, waziri uko hapa, kuna upotevu mkubwa wa fedha TAMISEMI. Na TAMISEMI wanafanya kama sheria zinazotungwa kwenye serikali kuu wao haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu. Naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie. Lakini hali hairidhishi TAMISEMI. TAMISEMI wanachukua fedha nyingi serikali kuu, lakini wao hawarudishi. Wanakula hawarudishi. Naomba lisimamie hilo. Zinazokusanywa zisipotee na zinazokwenda zitumike zinavyostahiki. Lakini kuna maeneo kadhaa yaliyoguswa katika ripoti hii ambayo mawaziri ambao mko hapa mnatakiwa mkayasimamie, ili mapungufu yaliyoonyeshwa kwenye ripoti kama nitakavyozigawa kwenu baadaye yasiende kuendelea, yaende yakasimame. Nizungumzie kuhusu mifumo ya malipo. Mimi naomba TAKUKURU na CAG, hebu kaeni angalieni, kwa sababu ndani ya serikali nadhani kuna mifumo zaidi ya 6 inayotumika kusanya mapato sehemu mbalimbali. Naomba muangalie harmonization ya hii mifumo. Tuangalie ndani ya serikali ni mifumo gani inatumika na ukusanyaji wake ukoje. Kwa sababu mifumo ikiwa mingi, kunatoa mwanya wa kupoteza baadhi ya mapato. Huyu katumia mfumo huyu, huyu anababaisha na mfumo huu, kwa hiyo hatuna uniformity. Naomba sana angalieni mifumo iwe harmonized. Tujue mifumo gani, kama ni mitatu inayotumika serikalini, kukusanya fedha, kutoa fedha, kufanya matumizi ya fedha. Kwa hiyo naomba mkalisimamie hilo. Na pengine hii kuangalia mifumo inawezekana ikawa ni fieldingeni kwenu. Kwa hiyo jiangalieni, kama hamuwezi tuombe msaada kwa wataalamu waje watusaidie. Lakini hili si la kuchelewesha. Mashirika yasiyofanya vizuri. CAG, naomba sana ulimi wako usiwe na utata. Kama kuna shirika halifanyi vizuri, tuambie hili halifanyi vizuri. Kama bodi haisimami vizuri, tuambie bodi hii haisimami vizuri. Kwa sababu tutakaposema mapungufu, ndipo tutakapoweza kurekebisha na tukaweza kufanya vizuri zaidi. Tukinyamaziana kwa kutizamana sura, hatutarekebisha na tutawaumiza wananchi. Naomba sana ripoti yako iwe wazi zaidi. Utakaponiletea ukaguzi wa mashirika, naomba uwe wazi zaidi ili tujue tunachukua hatua gani. Baada ya ripoti hiyo, naomba sasa nigusie ripoti ya TAKUKURU. Na wenyewe niwaambie kwamba nimefurahi kusikia kwenye maelezo ya mkurugenzi mkuu kuhusu tathmini ya utendaji kazi wenu kwa mwaka 19-20 kwamba mmetekeleza majukumu yenu kwa kiwango cha 89.8% ya malengo yaliyopangwa. Sitaki kusema hongereni kwa sababu inategemea kiwango cha malengo mliojiwekea. Pengine mlijiwekea malengo ya chini. Naomba jipimeni zaidi na ongezeni zaidi juhudi. Taarifa yenu imeainisha kazi zilizotekelezwa katika majukumu ya uchunguzi na huduma za kisheria, uzuiaji wa rushwa, elimu kwa umma, pamoja na namna mlivyoshirikiana na wadau wengine katika kuzuia na kupambana na rushwa. Mmegusia pia sheria kuzuia na kupambana na rushwa
na mahakama ya mafisadi. Niwapongeze kwamba bado mnaendelea na hizo kesi, ingawa ningeomba basi ziharakishwe, kwa sababu ukiangalia idadi ya kesi mlizo nazo na zile ambazo mmeshazifanyia kazi na ziko mahakamani, karibu ni nusu kwa nusu. Kwa hiyo mimi naomba kuliko kujirundikia makesi, angalieni zile ambazo hazina misingi, haikupeni uhalali wa kupeleka mahakamani, basi mzifute ili muondoe huo mzigo kwenye faili zenu. Lakini zile ambazo zina uhalali mzifanyie kazi kwa kasi na muweze kuzifikisha kunakotakiwa. Lakini pia nimefurahi namna mlivyoanza kuandaa rasimu ya mapendekezo ya kuboresha sheria ya kupambana na rushwa. Ni kweli kwa wakati tulio nao nadhani sheria yetu inahitaji mapitio, na niombe sana mshirikiane na taasisi nyingine zinazohusika kwenye kutayarisha sheria na kuzifikisha bungeni ili iweze kufikishwa bungeni kwa haraka. Niwapongeze kwamba mmeongeza kiwango cha kushinda kesi kufikia 9.67%. Na hapa kama nilivyosema, kuna kesi ambazo tunashindwa labda hazikuwa na misingi mizuri au zilikuwa za kubambikiza, yote yapo hayo. Kwa mkurugenzi, naomba zitizame vizuri. Zile unazohisi huna misingi mizito ya kwenda kushinda, zifute kabla hukuzipeleka huko. Kwa sababu kila siku kusoma tumepeleka kesi 300, tumeshinda 130, 100 na tumeshindwa, haileti sura nzuri kwa serikali. Kwa zile ambazo ni baseless, naomba zisifike huko, mzifute kabla hamkuzipeleka. Lakini pia kuongeza basi kiwango cha ushindi wa kesi zetu ili kuweka heshima ya serikali. Lakini pia niseme kuna umuhimu wa kuangalia upya sheria zinazowalinda mashahidi pamoja na watoa taarifa. Lakini pia kuna umuhimu wa kuangalia watendaji wetu ndani ya maeneo yetu, kwa sababu wakati mwingine watu wanakataa kwenda kutoa ushahidi. Akitoka tu ofisini tayari taarifa imetoka na anajulikana kwamba amekwenda kutoa ushahidi. Kesi zinaanza upya nje na visasi na kuanza kutafutana. Kwa hiyo naomba tuitizame pia kipengee hiki cha kuwalinda mashahidi. Tunaweza tukakiwekaje kiasi ambacho kweli tukaweza kuwalinda mashahidi? Lakini kwa sasa bado hawajalindika. Pengine ni tatizo la ethics ndani ya taasisi yako, lakini ebu tuangalie lolote lile tulifanyie kazi na turekebishe hiyo hali. Urejeshaji wa fedha na mali za wanyonge. Ni kweli nimekuwa nikishuhudia TAKUKURU ikifanya urejeshaji wa fedha na mali za wanyonge waliokuwa wamedhulumiwa haki zao, na hususan walimu wastaafu. Jambo ambalo nimesikia pia katika taarifa yenu leo. Lakini pia nimesikia urudishaji wa madeni kwa mashirika ambayo yanadai lakini hayalipwi. TAKUKURU mmekuwa mkisaidia ili madeni yale yalipwe. Sasa nadhani tungeangalia mfumo mwingine wa mashirika yanayodai kurudishiwa mali zao. Sababu TAKUKURU mnapoingia kwenye kudai madeni, mtakuwa mnatoka kidogo kwenye eneo lenu la kupambana, kuzuia na kupambana na rushwa. Kama deni lile limetokana na rushwa, sawa, TAKUKURU ingie irudishwe. Lakini kama ni madeni ya shirika limetoa huduma alafu waliopewa huduma hawarudishwi, hapo hapana rushwa, ni ukakasi tu wa kutokurudisha madeni. Nadhani serikali tungeweza kulisimamia zaidi, vyombo vingine vya serikali kuliko TAKUKURU. Msijitwike mzigo, na lisema hili ili muwe na ufanisi mkubwa kwenye eneo lenu kuliko kujitwika mizigo mingine. Utafiti wa rushwa ya ngono kwenye vyuo viwili vikubwa vya Tanzania. In Tanzania ina vyuo zaidi ya 64 nadhani. Sasa hii iwe ni baseline survey kwenu. Mmepata taarifa za awali, lakini mnaweza mkaenda na utafiti wa kina sasa. Na nadhani kuna mengi zaidi ya kuangalia kwenye vyuo ukiacha rushwa ya ngono, kwa sababu waliokuweko pale anayeomba na anayetoa wote ni watu wazima.
Sasa kuna rushwa za uvujishaji wa mitihani, kuna rushwa nyingi ndani ya hiyo sekta. Naomba msijibane tu hapa, tanueni wigo wenu wa kuangalia ndani ya taasisi zetu za elimu kuna mambo gani huko yanayoendelea. Mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji, yani National Anti-Corruption Strategy and Action Plan. Nafahamu tupo kwenye awamu ya tatu ya 2017-2022 ya uratibu wa utekelezaji wa mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji ambao kwa sasa tunatekeleza. Lakini labda tungepata taarifa ya peke yake ya kwamba awamu iliyopita au mpaka kufikia mwaka 2021 utekelezaji umefikia hatua gani kwa kuzingatia malengo yaliyowekwa kwenye huo mpango action plan hiyo ya TAKUKURU. Tumefikia, tunapokea ya mwaka sawa, lakini kwa ujumla tathmini ya utekelezaji wa huo mpango ikoje? Lakini pia muhakikishe mnainisha mafanikio na changamoto ili kwenye miaka hii miwili iliyobaki kufikia 2022 mwaka huu na mwakani tufanikishe mkakati wa kitaifa kwa kiwango cha juu. Changamoto ni zipi ili tuweze kufanikisha vizuri? Lakini muendelee kuweka mikakati ya baadaye, kwani mwaka 2022 tutakuwa tunaingia hivi karibuni, na by now mngekuwa mnaanza kutayarisha mpango wa mbele. Kama ni wa miaka mitano, basi muwe mnaanza sasa hivi kutayarisha ili tupitie wote pamoja ndani ya serikali na tuweze kutoa maoni yenu. Tumesikia pia tathmini na takwimu za hali ya rushwa iliyofanywa kitaifa na kimataifa, ambapo taarifa za mashirika waliofanya zinaonyesha kuwa Tanzania inafanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa na utawala bora. Imani yangu ni kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hapa tukijikita vizuri katika eneo letu. Kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ya vipaumbele vikuu vya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ni kupambana na rushwa na ufisadi. Tumesisitiza kuendelea kudhibiti vitendo vya rushwa, kuimarisha mifumo ya utawala bora na kukuza uwajibikaji katika taifa letu. Kwa hiyo niwaelekeze au niwahimize kwamba mambo yafuatayo kama ilivyoainishwa kwenye ilani ambayo ndio mwongozo wetu katika kupambana na rushwa yatekelezwe. Moja, kuna umuhimu wa kuimarisha mifumo ya mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi, na kupitia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka huo, lakini tayari mmeshaanza kupitia na nimeagiza safari yake iharakishwe kuingia bungeni. Lakini pili, kudhibiti matumizi mabaya ya ofisi na upotevu wa fedha za umma na kukabiliana na vitendo vya rushwa katika maeneo mbalimbali. Na haya ni nje ya taasisi yenu lakini na ndani ya taasisi yenu. Lakini tatu, kubuni na kutekeleza mkakati mipya ya kupambana na rushwa na ufisadi. Kama hatujabuni bado, nimesikia kwa mkaguzi wa hesabu ana mkakati mpya wa real-time auditing. Kwa hiyo TAKUKURU nanyi pengine mkikuja na mfumo mpya mkaweza kuongeza ufanisi katika utendaji wenu. Lakini pia kuhamasisha na kushirikiana au kuishirikisha jamii katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Na mmeweza kufanya vizuri kwenye elimu ya rushwa kwa wananchi, naomba jitihada ziendelee. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo kwa taasisi mbili hizi, niombe sana tusaidie taasisi zetu hizi, na kwa wale tulio katika taasisi mbalimbali za serikali, mashirika ya umma, hata ya binafsi, naomba sana tufuate maadili ya taasisi zetu na sheria zetu ili kurahisisha
kazi ya taasisi zetu mbili hizi. Haipendezi watu walioelimika, waliopewa dhamana, kila siku tunafukuzana, kusimamishana kazi, wizi unatokea, haipendezi. Wote ni Watanzania, kazi yetu kuijenga Tanzania. Unapokwenda kukwapua 3.6 billion na zikaenda kwenye matumizi yasiyoeleweka, sijui una lengo gani mwenzetu, si mmoja kati yetu. Niwahakikishie kwamba kwenye mambo haya ya matumizi, makusanyo na matumizi ya fedha za serikali, nitasimama imara. Lakini pia kwenye masuala ya rushwa nayo nitasimama imara. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza. Asante sana. Sasa wote tusimame na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako, ratiba yetu kwa humu ndani itakuwa imekamilika, na sasa ninayo heshima kukuruhusu uendelee na ratiba inayofuata. Lakini pamoja na Mheshimiwa Rais kuondoka, Mheshimiwa Rais pia anawakaribisha, kuna vinywaji na viburudisho pale nje kabla ya kurejea kwenye majukumu yenu ama kuendelea na mapumziko kwa sababu leo ni siku ya Jumapili. Karibuni sana Mheshimiwa Rais, asante sana. Tanzania, karibu wasio